Huku shughuli ya wanafunzi ya kujiunga na chuo kikuu ikiendelea, Felix Kimanzi amejipata katika wakati mgumu, kwani familia yake haiwezi kumlipia karo ya masomo yake ya chuo kikuu. Felix alikamilisha mtihani wake wa kitaifa wa masomo ya shule ya upili na kupata alama ya B wastani, lakini hana uwezo wa kulipa karo inayohitajika ya shilingi 1132 ya kujiunga na chuo kikuu cha Kabarak. Kimanzi alipokea barua ya kujiunga na chuo hicho ili kusomea kozi ya wanasheria tarehe 4 mwezi huu, lakini bado yupo nyumbani. Sasa anatoa wito kwa wahisani kumsaidia ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa mwanasheria. Felix Kimanzi aliyezaliwa na kukulia katika kijiji cha Nguni, eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, ana mawazo mengi. Tamaa yake ya kuendeleza masomo yake inamfikisha katika afisi za shirika la habari humo nchini KBC jijini Nairobi kwa ajili ya kupata nafasi ya kutoa wito wake, huku akiwa na matumaini kwamba wahisani watamsaidia kuchangisha fedha kwa ajili ya kuendeleza masomo yake ya chuo kikuu. Nilikuwa niko na challenge ya kupata school fee. Yeah. So nilikuwa naomba usaidizi kuraise your school fee. Yeah, ndio niende ni report because I'm late. Kijana huyo aliyelelewa na mamake pekee alisomea shule ya upili ya Moi na kupata alama ya ba wastani. Masomo yake ya shule ya upili yalifadhiliwa na shirika lisilo la kiserikali la wakfu ya Makani. So au their sponsorship inafikanga form 4 na inamalizika hapo. Felix ana ndoto moja, kuwa wakili. Baada ya kupata barua ya kujiunga na chuo kikuu cha Kabarak kusomea kozi ya wanasheria, alikuwa na furaha mpito mpito, lakini furaha hiyo haikudumu kutokana na ukosefu wa karo. Anasema chuo hicho kilimpa muda wa hadi juma lijalo kurejea na karo ya shule. Hata hivyo, ukosefu wa fedha huenda ukachelewesha ndoto zake za kujiunga na chuo kikuu. Nilikuwa shule jana hiyo Kabarak University, nikapatana na administrators hapo, wakaniambia studies have already commenced and they wamenipea like another week ndio nijipange pange niende ni report. Jumla ya karo inayohitajika ya masomo yake ya miaka 4 ni shilingi milioni 1,011,450. Felix anatoa wito kwa wahisani kumsaidia ili aweze kukamilisha masomo yake. Mwenye anataka kunisaidia anaweza hata akinitisha school accounts, anaweza mpea alipe fee, chenye nataka tu ni fee. Kimanzi anaweza kupatikana kupitia nambari 0757772001. Narudia tena 0757772001. Naomba wa Kenya na the leaders at large and even the ministry ya education wanisaidie kuraise school fee. Ya ndio niende ni report, nianze kusoma.